Mimi nimekuja yangu haitakuwa mengi sana, lakini nataka kuuliza watu wa Ukunda yale maneno ameongea ndugu yangu Abdulsamad Sharif Nasir. Nataka kuuliza Wakwale, as many of the same opinion say aye. Mtanyosha mkono nikiuliza, si ndio? As many as of the contrary opinion say nay, the eyes have it. Bas, mimi niko hapa pia ndugu yangu baba Raila kuunga mkono mwenzangu yale amesema. La muhimu sana ambalo sisi kama wapwani, kama wa Kenya, linatukera sahihi ni janga la bei za vyakula. Ama hapa Ukunda mnanunua bei rahisi chakula? Mafuta yenu ni 100. Tumeambua unga umefika 125. Nani ananunua unga 125? Duka gani hata mimi nunue nipeleke Kilifi? Tuko hapa sisi baba kuhamasisha hasa ndugu zetu wa Ukunda kujiandikisha katika chama cha ODM. Na tunataka kusajili watu wengi kwa sababu ni muhimu sana kuweza kugeuge membership ya chama cha ODM. Najua wengi wenu mnaunga mkono bila kujisajili. Lakini tunasema kwamba kujisajili ni rahisi. SG amewaeleza ili tuweze kuwa na mwelekeo na tuweze kuwa na nguvu kama wanachama wa ODM. Kwa hivyo nikisimama hapa tukiwa na ndugu zangu hawa wote kutoka pwani, sisi tuko nyuma ya baba. Mimi ni governor wa Kilifi wa ODM. Nimekuwa mbunge miaka 10 Kilifi County na chama cha ODM. Ni wangapi hapa wanasema watajiandikisha na wale bado wale ni wa ODM na wale wanataka kujiandikisha nione kwa mikono? Mimi sijaona nyinyi hapo bado. Mshajiandikisha? Mnajua SG yako na server. Kwa hivyo nataka tukubaliane ndugu zangu wa pwani kwamba sisi tushikane tuwe kitu kimoja. Najua kila mara kila mtu anataka kuunda chama chake. Lakini sisi tumesema tunataka tuwe kwa chama kikubwa ambacho tukiwa hapo ndani. Baba akisema leo deputy yake ni Mazayo ama ni Abdul Somad, baadaye akija anajua yeye ako na wapwani nyuma yake. Na saa hii kama mnavyojua bwana Oparanya, former governor wa Kakamega, yeye ni deputy leader, na ndugu yetu Ali Hassan Joho ambaye yako safari pia ni deputy leader. Sisi tuko nyuma yao na tunasema kwamba tutashikana kama wapwani, tutazunguka pwani tuelimishe wapwani umuhimu wa sisi kuwa mahali pamoja na sio kugawanyana gawanyana katika vyama 220. Kwa hayo mengi nasema na tunafurahi sana kwamba tumekuwa hapa leo, na kwa sababu tumesema tumsikize baba kwanza, na iko viongozi wengi wako hapa wajumbe. Nataka nikomee hapo, tumpatie nafasi baba tumsikize, na nakufurahi kwamba nyinyi mumeweza kukubali yale mambo amesema Abdul Samad Nasir, kwa sababu nimeuliza na mmesema aye, si ndio? Nimesema the eyes have it. Basi acha nimrudishe kwa Sifuna amalike deputy leader, alafu alike mheshimiwa baba Raila Amolo Odinga atuhutubie. Asanteni sana watu wa Diani, asanteni. Asante sana governor. Sasa tunataka kumuita naibu wa kiranja ama kinara wa chama chetu mheshimiwa Oparanya, ambaye pia alikuwa ni governor wa Kakamega. Asante sana mheshimiwa Oparanya, ukimaliza utatuamshia baba. Asante sana. Wakwala mjambo, watu wa pwana mjambo. Nione jeshi la baba hapa, jeshi la baba, wale jeshi la baba. Watu wa pwani, mimi mwenyewe niko na furaha kuwa hapa. Mimi ni Wycliffe Ambeto Oparanya, deputy party leader wa ODM. Nimekuja hapa nikiandamana na baba kusajili wana ODM kuingia kwa chama. Tunataka chama chetu kiwe na nguvu,
Na vile mnajua sisi tuko kwa mrengo wa Azimio.